Na watu watatu wamejeruhiwa vibaya baada ya ndege ya kampuni ya Silverstone iliyokuwa na abiria 55 kuanguka muda mfupi baada ya kupaa. Kampuni hiyo imethibitisha mkasa huo uliotokea asubuhi ya leo, imezungumzia na wanahabari kufafanua zaidi. Kazo Gunga na sasa anajumuika nasi moja kwa moja kutoka eneo hilo ili kuweza kutubainishia yanayoendelea. Kazo, kama unatupata, ni nini haswa kinachoendelea katika eneo hilo la mkasa, na hadi kufikia sasa, je, tumepata sababu za swala hilo, ama ni nini haswa ilichangia kufikia ama kutokea kwa ajali hiyo ile ambayo ilitokea asubuhi ya leo? Na picha unaziona katika runinga yako ni hapo awali ambapo muda mfupi tu baada ya ndege hiyo kuweza kutua kwa dharura, muda mfupi baada ya kupaa kutoka angatua ya Wilson hapa jijini Nairobi kielekea katika kaunti ya Mombasa, na tunaweza kuona tu jinsi mambo yalivyokuwa na wale wazima moto na wale maafisa wa dharura waliweza kufika kwa haraka ili kuepusha malipuko ama maswala kama hayo kuweza kutendeka katika ndege hiyo. Na sasa wakati wote kutoka sasa tukutwa jumuika na Kazo Gunga ambayo yuko katika eneo hilo ili naweze kutufahamisha zaidi ya kile ambacho kinaendelea katika eneo la Wilson kufikia sasa.